nani, pati bia ubinadamu. Hapa ndo napatanga watu wengi sana, au kosa adabu. Sikiza. Game yangu kwa juu, atana sinatabu of key counter. Stajabu ya Musa, Napoleon ni damu. Mtu wangu lakini kauja manga, utatafika damu. Ukona hamu ya hizi vitu na ukizipata ni hamfu. Life ni unfair, game chafu. Lazima mtu apigwe bafu. Kwa mtaa ujaelewa, saidi na bado naulizia alafu. Vile itaenda, hakuna gold digger, kaa hakuna gold ya kuibwa. Kando na figa, tukiongelea Miss Kenya, tunakumbuka jigas. Asha sigai gun, shoot reverse, kinyanganya utajipiga. Flash za picha, white features, dime teacher, game la liga. Dance na linga lakini italigana na vile ulikunywa hiyo mzinga. Ungei dilute ka ungejua. Sulisikia hoti ya lidedi na ugedi jua kupiga kale kangede kwa mtu Ameriko mbina jeshi ya jeri. Nikona jeshi ya kokitap, gokish, choki, jeshi kikupigia mlango. Sura zionekani ni mask, ni stalking. My dead man walking na waonekani mchana, walibai vitanda. Squeeze ya waonekani mchana au randa randa night. Kweli unyama ni part bia ubinadamu. Hapa ndo unapatanga watu wengi sana, au kosa adabu.